الحمد لله رب العالمين، إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد، كلكم كتك سورة الذاريات مجانا بسمامة كتك آية 30 29 30 بعدك بشري وببسارة كما تبت امتوتو نسمع آية 29. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم، قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. فأقبلت امرأته في الصرة. Hapo mke Nabii Ibrahim Bibi Sara alipoelekea malaika kwa kabili na huku akipiga kelele, fisara fasakat wajaha, na huku akijipiga usoni kwa kustajabu na kwa furaha, kwa yani feelings za mchanganyiko imeingia jambo la ajabu. Waqalat, na huku anapiga kelele ajuzun aqim. Ukitizama kisa viwili vitatu vyenye kuleta takriban maana moja katika nyumba za mitume, kwamba huyu Bibi Sara katika aya nyingine amecheka na kufurahi taban na kusema lakini alidu wa ana ajuzun wa hadha baali sheikha, katika sura Hud. Fadhahikat fabasharnaha, alicheka tukambashiria Ishaq, na ndio alipokipiga huku akacheka, na huku anapiga kelele, na huku anajipiga usoni, na akajibiwa qalu kadhaliki, wakasema alimalaika. Wengine wana rai kwamba walikuwa ni watatu, Jibril, Israfil na Mikail. Jibril na Israfil, nani mwingine? Na Mikail. Wengine wakasana grupu ya malaika wengineo. Na kwa hivyo hapa jawabu ilikuwa ataajabina min amri Allah. Qala kadhaluki qala rabbuki innahu huwa alhakim. Hivyo ndio itakavyokuwa, ukitaka usitake, hivyo mizungu ndio kishaamua. Mfano wake, mfano alivyoambiwa Bibi Maryam. Na tukitizama asa kisa cha Bibi Bwana Zakaria kuwanamlea Bibi Maryam katika surat Al-Imran, tukasoma wakafalaha Zakaria, yeye ndio aliyechukua kumlea, na aya inayosema kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, kila akiingia anaona chakula kipya kipya kwa Bibi Maryam. Suala la Zakaria ni ajabu. Qala ya Maryamu anna laki hadha, umepata wapi vitu hivi, matunda mazuri mazuri, mazabibu na matunda mengineyo na mengineyo? Kia kwanza si wakati wake, alafu yametoka kwa nani na vipi vikaja vitu hivi? Lazima aulize. Na ikawa jawabu yake kwa uhakika na ithibati kwamba qala ya Maryamu, kasema nini? قال إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. أنا مجيبوناني أنا مدري شاكا أنا مدري شاكا ناني زكريا ويوم دملزي واجه نوكو من بيوسيوني أجابو هي رزق روكو من زمكو تينا رزق هي من زمكو أنا توا بندابيو مبكا كوزا كم إقناع yaani kumpa ya uhakika kwamba hili jambo ni kweli, ndio kwa maana alivyomsadiki, na kwa sababu anamjua anayemlea mwenyewe. Hunalika hapo hapo akatoka mbio Zakaria kwenda katika hii da hunalika daa Zakaria rabba, pale ndio alipokwenda akamwomba mula wake, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, nipe dhurria iliyokuwa njema, vizazi chema, ili apate kushika kazi ya utume. Innaka samiu dua. Fanadatu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fi mihrab, akajibiwa na malaika na yeye anasimama na nasali fi mihrab, kwamba na mna Allah yubashiruka bi Yahya, anambashiria Zakaria kwamba Mwenyezi Mungu atakupa mtoto
na utamwita Yahya, na jina akamchagulia Yahya. Mara nyingi mtu unapochagua jina unachagua kwa kutegemea jambo lile zuri lifike kwa mujibu wa jina jema. Unapomwita mtu Saidi awe na furaha, awe mtu wa peponi, inategemea kwamba atapata saada raham. Lakini Mwenyezi Mungu ndio alimchagulia jina, alafu akasema Yahya, na alafu jina alilochagua Mwenyezi Mungu na uhakika kwamba hiyo ndio itakayokuwa na tija yake. Umemwita Yahya kwamba atakuwa na uhai, na kumbe anakuja kuuliwa na Bani Israeli, wanamuua Yahya. Uhai gani tena? Ukambe la mtu anayekufa shahidi anaishi milele. Msifikirie kwamba wanauliwa fi sabilillah amwat, bal ahyaun inda rabbihim. Kwa hivyo sumia Yahya li Yahya, ameitwa jina la Yahya ili apate kuwa hai maisha. Subhanallah. Na alipokuwa anasema Bibi Maryam kwamba with confidence ya kwa hakika kwamba inna Allah qala huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yashaa bighayri hisab, ya kwamba yeye anasahau kwamba litakuja jambo kama hili litamfika yeye mwenyewe Bibi Maryam, kama alivyomwambia Zakaria akajitoa kwa uthibitisho hasa kwamba hili linatokezea kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anaruzuku anatakaye. Sasa ilipokuja sasa dori yake, tabaan kitu kilichofika kwanza kwa kisa cha nini hichi cha Zakaria na kupata mtoto, na katika dua zake kama ilipokuja katika sura aya za mwanzo za Maryam kwamba mimi mshakwa mzee, inni wahana al'azmu minni washtala rasu shaiba, nywele zangu zishapiga upe kabisa, walam akum biduaika rabbi shaqiya, na siku zote nakuomba dua sijawa mpungufu wa kuomba dua, na mimi nimeogopea watu wangu hawa, inni khiftu lmawali min warai, nani atatazama, nani atakayekuwa kuongoza kuahidi, nahitajia mtume arishi kazi yangu hii. Wakanat imraati aqira, pia jua hivyo mke wangu tasa hazai, na anajua kwamba yeye mtasa na yeye kwa mtu mzima kisha kwa mzee, na alafu pia ana mke wangu aqir, fahabli min ladunka waliya. Na Mwenyezi Mungu akamjibu ya Bashar, ya Yahya, ya Zakaria, inna nubashiruka bighulamun ismuhu Yahya, tunakubashiria mtoto ataitwa Yahya, walam naj'al lahu min qablu samia. Sasa ushamuomba na unajua kwamba mke wako tasa, na Mwenyezi Mungu ukiomba atakupa, na Bibi Maryam akwambia hii riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Allah yarzuqu man yashaa bighayri hisab, kisha kwambia tutakupa mtoto na utamwita Yahya. Hata jua kwamba mitume na wanajua ile alaka baina ya mitume na Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa nzito, ya kwamba wanafahamu mambo watu wengine hawafahamu. Hata hivyo nili kasema nani Zakaria kala anna yakunu li ghulamun wa kanat imraati aqira, mke wangu tasa, vipi nitakuwa na mtoto? Wa kad balaghtu min al-kibari itiya, na mimi nishakuwa mzee kabisa, mzee wa kupita kiasi. Mwenyezi Mungu kamjibu kauli hii kila pale, qala kadhalik, hapa najibu Zakaria qala kadhalika, huku malaika hawa grupu waliokuja kwa Nabii Ibrahim kamjibu nani? Kamjibu Sara qala kadhaliki, kama ilivyokuja katika aya ngapi? Aya ya 30, qala kadhaliki qala rabbuki, kakisema mula wako ya Bibi Sara, innahu hu kisha sema hivyo basi atakupa tu, innahu alhakim walalim, kasema tutasimama tuelezee alhakim na alim kusudio nini hapa. Qala kadhaliki qala rabbuka huwa alayya hayyinun, hivi alivyosema mula wako, huwa jambo hilo kukupa mtoto wewe mtu mzima mke tasa na mtu mzima pia, hilo jambo hilo huwa alayya mzimu, kasema jambo hilo kwangu mimi ni hayyin jepesi, kwa kauli ya kun fayakun tu basi. Waqad khalaqtuka min qablu lam taku shay'a, nimekuumba ulikuwa si chochote, itakuwa leo sasa binadamu kamili kupata mtoto kama unapata watu wengine, si jambo kubwa sana. Hata yeye akataka jali aya na ila akhiri, akaambia aya yako la tukalimu nasa thalatha layali, hutozungumza na watu kwa muda siku tatu tu baada ya taib. Tukija sasa katika masala ya Bibi Maryam, sasa hivi inakuja kwamba mamake Maryam imraat Imran alipoomba kwamba nataka mtoto na Mwenyezi Mungu mtoto ili ahudumie Baitul Maqdis msikiti, lakini akapata mtoto wa kike, wa inni samaituha Maryam wa inni a'udhuha bika dhurriyata minash shaitani rajim, na akasema pia walaysa dhakaruka al-untha
mtoto wa kiume nilikuwa nataka kwa ajili ya huduma ya msikiti wa Baitul Maqdis sio kama mtoto wa kike ulionipa ya Rabb, lakini Mwenyezi Mungu anajua alichonipa. Na alafu tena akamkafil na akamlea Zakaria. Ilipokuja sasa dori yake, na huku anamwambia with confidence, anamwambia mlezi wake, huwa min indillah, riziki kutoka Mwenyezi Mungu, inna Allaha yarzuqu man yashaa bighairi hisab. Na hapo akaondoka, kwa sababu hayo ndio akenda na yeye Zakaria kwenda kuomba, ya Rabb nipe mtoto. Na akenda katika mihrabu yake kana kusali. Sasa hivi ilipokuja dori ya Maryam, sasa alipomwona mtu kaja mbele yake, wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makana sharqiya, taja katika ni surat Maryam inakuja. Alafu akasema fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana, tukampeleka kwetu yani Jibril, fatamathala laha basharan sawiya. Alipokwenda Jibril akajifanya kama binadamu, basharan sawiya, mtu alikuwa sawa sawa kama binadamu yote mwingine, lakini naye pia hajamjua kama Lut alipokwenda hao malaika, hajajua. Na Ibrahim alipoingia akawaletea ndama akapika na kuzia, pia hajajua. Na fauja saminu qifa, kaingia hofu katika moyo wake. Kadhalika na huyu bibi Maryam akaogopa, qalat inni a'udhu birrahmani minka, najikinga kwa Mwenyezi Mungu na wewe mwanamme, unakuja unataka nini kwangu hapa? In kunta taqiya, kama wewe mcha Mungu. Kaambia qala innama ana rasulu rabbiki, mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu mola wako mlezi, liahaba laki ghulaman zakia, ili nikupe mtoto aliyetakasika. Qalat anna yakunu li ghulamu wa lam yamsasni bashar, lazima wajibu jua kwamba wanajua kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kutoa jambo ni kitu chepesi, kun fayakun. Lakini vipi itakuwa mimi sijaolewa, hakuna mwanamume yote aliyenigusa, vipi? Walam yansasni basharun walam aku baghia, mimi sikuwa mtu mwovu, vipi itakuwa hivi? Na Jibril akaambia hivyo ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu aliposema kwamba qala kadhaliki, yawi qala kadhalika, alipoambiwa Zakaria qala kadhaliki, kaambiwa bi Maryam qala kadhaliki, kaambiwa bi Sara mke wa Nabii Ibrahim, qala rabbuki, ewe bi Maryam, ujue mola wako mlezi amesema, huwa alayya hayyin, ni jepesi sana jambo hilo kukupa mtoto hata kama hujaolewa, kwani nimemuumba bina Adam bila baba bila mama, na yeye katoka Hawa bila mama, na wewe kupata mtoto bila ya baba jambo jepesi kwa Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo lakini Mwenyezi Mungu ili ampe na sababu pia, walinajalahu, huyo mtoto anayetaka kupewa, anaambia Jibril bibi Maryam, walinajalahu ayatan linnas, iwe ni aya, ili mfumo wa sababu yoyote kwamba mtu akamtia ila Mwenyezi Mungu kwamba hawezi kufanya au anaweza kufanya, kwamba mbone huyu kamumba, mbone hajaweza kuleta mtoto bila ya mke kuolewa. Kaleta Adam bila baba bila mama, kaja Adam kutokana na udongo, kun fayakun, au sio? Taib, alafu akatoa katika sehemu ya Adam kamtoa Hawa kutokana na mwanamume. Bado nyinyi nyingine, wabasa minhuma rijalan kathira wa nisaa, akaeneza kutokana na Adam na Hawa wanaume wengi na wanawake. Imebakia nini? Kuja mtoto bila ya kuwa na mwanamke kuwa na mume. Kwa sababu ingelikuwa hajatokezea mtu angesema kaweza kufanya hivi, lakini Mungu wenu hajaweza kuleta mtoto bila bila mume, kutoka na mke tu, kutoka na mume mwanamume tu, ni Adam katoka Hawa, au sio? Kutoka na mke na mume umma wote. Aya mwanzo katika sura Nisa, ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida waja'ala minha zawjaha wabatha minhuma rijalan kathira wa nisa. Kwa hivyo aya hii Mwenyezi Mungu anataka kufanya wewe ni aya. Aya bi maana nini? Miujiza ya utukufu wa Mwenyezi Mungu wa uwezo wake kufanya jambo lote. Na kwa hivyo akitimiza hili la nne, kwamba kaja Adam bila baba na mama, kaja Hawa bila baba bila mama, kaja watu wote wamekuja kwa baba na mama, iliyobakia kuja mtoto bila ya mume, bila ya baba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka kufanya aya iwe wewe ndio ulikuja, wewe mamako alitaka mtoto kuhudumia msikiti, la
kazi ndogo, kisha umri wake atakufa, utapita, atasauliwa. Lakini huyu atakuja kuweka alama atakapochaguliwa kuwa ni mtume, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemumba kwa miujiza na kisha akampaisha, alafu atamrejesha tena wakati wa mwisho kabla dunia kumalizika. Hii ni aya kubwa sana kwa ajili ya huyu Isa ibn Maryam. Hata Isa hajaitwa binti ibni, kwa sababu hujua kwa mamake ni mama tu, basi Maryam hana baba, kwa sababu yote anaitwa ibni fulani, lakini Isa ibn Maryam. Kwa hivyo ibn Maryam akasema walinaj'alahu ayatan linnas wa rahma wa rahmatan minna, kutoka kwetu sisi iwe rehma kutoka Mwenyezi Mungu. Utaona kauli rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu kubwa sana, zinawateremkia mitume zaidi kuliko inavyowateremkia rehma watu wengineo au watu watukufu kama huyu wa Maryam binti Imran, allati ahsanat farjaha. Mwenyezi Mungu anamsifu kwamba amejitakasa na kujizuia na upuzi wote na uchafu wote. Halafu nini? Warahmatan minna wa kana amran maqdiya, jambo hili lishapitishwa kule. Kasema kaza kala kadhalika qala rabbuka innahu huwal hakimul alim, shamua. Na aya nyinginezo pia kwamba Mwenyezi Mungu ameshamua, idha qadha amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, akisema jambo lote basi kuwa linakuwa. Najua hivyo kashika mimba, fahamalatu fantabadhat bihi makanan qasiya, kenda kukaa kando pale mbali kabisa na watu. Kamjia maumivu ya uchungu wa kuzaa, fajaha almakhad baadaye nini, ila jidhi nakhla qalat ya ilaitani mitu qabla hadha. Taibu wewe ulivyosema kumwambia Zakaria huwa min indi llahi inna Allah yarzuqu man yasha, kwa hoja ilikuwa madhubuti mpaka ukaweza kumfanya akubali Zakaria kwa kweli kutoka kwa Allah. Na huyu anakuja kutoka Allah, mbona ukasema nini ulipokuja uchungu wa kuzaa? Qala ya laitani mitu qabla hadha, ya laiti ningelikufa kabla kutokezea jambo hili, kwamba ninambeba mtoto narudi nyumbani, mtoto huyu umemtoka umemleta hapa. Tazama, subhanallah, huyu bibi anapiga kelele, huyu nani mwanamke huyu, na kujipiga makofi na kupiga ukelele surah na nini. Haya yote kayafanya bibi nani, bibi Sara, na ilhali kwamba nini, wao katika nyumba baiti nubua. Na kama tulivyosema baiti nubua huwa mahbasi ayat wahi, nyumba gani inashuka wahi kama si nyumba mitume tu basi? Kwa hivyo rehma za Mwenyezi Mungu zinashuka. Ndoko maana inakuja aya hapa, rahmatullahi wa barakatuh alaykum ahli albayt. Subhanallah, kama inakuja katika sura Hud, rahma na baraka zaaminikia watu wa nyumba, watu wa nyumba mitume. Kwa hivyo bibi kasema ni bibi Maryam, akaambia ni ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, ya laiti nikawa nimekufa kabla jambo hili, nikawa nimelisahaulika kabisa, wala watu wasinitaje kutia midomoni. Lakini fanadaha min tahtiha, sikia sauti chini yake palipo, anakumwambia kumpoza moyo, alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sabia, mula wako amejalia au ameweka kijito cha maji chini yako kinapitapita upate kunywa maji, ama chakula wahuzi ileki bijidhi nakhla, tukise kigogo cha mtende huu, shina la mtende, tusakit alayki rutaban janiya, ipate kukudondokea kukuangushia tende nzuri kabisa zizo janiya zizo mbivu kabisa, rutab zile nyingine zinawiva huku na huku, lulu ikiwa khnezi ikiwa sijui anwa wa ashkal za tende rutaba janiya. Fakuli washrabi waqri aina, kula kunywa poa moyo usishtuke. Hili jambo Mwenyezi Mungu anakufanya aya na rehma kutoka kwake, lazima ufurahi, au sio? Fa imma taraina min albashari, hii nakupa kusupport wewe, utapomwona mtu yoyote ahadan, faquli inni nadhartu lirahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, nimefunga mdomo wangu leo. Asomu kufunga mdomo kuto kusema, na asomu kuto kula pia inakuja maana kwa hivyo sitozungumza na mtu alipokwenda kwa watu wake na yeye kabeba mtoto, fa'atat qaumaha tahmiluhu nini, Isa alayhi salam anambeba mkononi, wacha pige kile watu, qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya, umekuja na jambo wewe la kuleta mtoto
umeleta kitu cha kuchukiza kabisa, la ajabu sana. Vipi umepata mtoto bila kuolewa, bila kuwa na mume, alafu akamtuhumu bado akasema, ya ukhta Harun, wewe tunakuita wewe ni kama dada wa Harun taban na Musa na Harun, ni watu watukufu na ndio familia yako ambayo nyinyi ni descendants wa na Harun, ndio nyinyi mmefika kina Ali Maryam Ali Imran nyinyi. Halafu unafanya jambo katika familia yako yote kutoka Harun mpaka vizazi vyake Harun mpaka kufikia wewe, hajafanya jambo kama hilo. Familia zenu zote safi kabisa, ucha Mungu tu. Halafu ya ukhta Harun, sio kwamba alikuwa na kaka anaitwa Harun, la, lakini Haruni kumnasibisha na mzee wake babu yake sijui wangapi juu, kwamba ya ukhta Harun makana abuki mraa sawin, la babako hajawa mtu mwovu, wa makanat ummuki baghia, wala hajawa mamako mwenye hasharati au mwenye kufanya uchafu hata akaleta mtoto kuzaa bila kuolewa. Kwa hivyo haya ndio alomfika dakika ambayo usiseme kitu, onyesha kidole tu kwa mwanao, yeye mwenyewe atajitetea na kusema katika watoto waliosema katika uchangani nani moja ni Isa. Akaajibu pale fa asharat ilai, kaleta ishara tu kuonesha sisemi kitu, atakayesema nani? Mtoto mwenyewe. Ah, pale pale kaanza kuchomoka, anasema qalu, baada ya kusha kujibu, kaifa nukalimu man kana fil mahdi sabia, tutazungumza na huyu ambaye yuko katika kitanda chake cha kubembeleza watoto cha mtoto mchanga al mahdi, yani katika umri huu, vipi tumsemeza sabia kidogo bado. Pale pale hakuna kujibiwa ila mwenye Isa alayhi salam akasema, qala inni abdullah, inni hakika mimi mja wa Allah. Na hii kauli ya mwanzo kabisa ni a challenge kwa watu wote wanaomwamini kwamba yeye ni Mungu. La, kasema utotoni kwamba yeye Abdullah, vipi atakuwa Mungu? Subhanallah, kauli muhimu sana hii. Abdullah atani alkitaba, injili yani, wajaalani nabia, kwa ni mtume sio mtoto wa Mungu. Wajaalani mubarakan aina makud, mwenye kubarikika popote nitapokuwa. Wausani bisalati wa zakati madumtu haya. Mwenyezi Mungu kwa hikma zake anafanya hivi. Na ilipokuja aya 30 hapa, qala kadhalika qala rabbuki innahu huwa alhakimul alim, alhakim wal alim. Wakati huo huo tunaona sifa hikma na hakim, bi maana nini? Mwenye hikma. Na hakim bi maana nini? Mwenye kuhukumu. Hukumu zake zote anapitisha uamuzi wake, fanyeni hivi msifanye hivi. Anaumba hichi, anateketeza huku, anaangamiza huku, anashushia baraka hawa anapotaka Mwenyezi Mungu kwa hikma na ilmu yake kubwa. Kuna aya zote takriban nyingi zimekuja kwamba alimun na hakim, lakini imetangulia hikma kabla ilmu. Aya hii hapa, innahu hakimun, alivyokuwa anakupa mtoto kwa nini sipe udogoni, naweza kualia nikambele akakupa umri huu maksudi kwa hikma. Mwenyezi Mungu anajua na kwa ilmu yake kwamba kweli anakupa, anajua kila kitu. Anajua kwamba huwezi kuzaa na mume, ushakuwa watu wazima nyote mshapindukia miaka 90, lakini kakupeni kwa hikma kubwa pia. Na ndio kwa maana Nabii Ibrahimu anashukuru miaka yote, anakaa naomba dua, anakuja kupoa mtu zima, na hata hivyo akasema alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibar, hiyo utuzima wangu mimi na mke wangu, mimi na Sara, kama nilikanipa Ismaila wa Ishaq, inna rabbi la samiu dua. Kwa hivyo hapa hakimun na alim. Katika surat Hud, aya hii kule kaleta sifa nyingine kabisa. Katika surat Hud amesema nini? Kule amesema sifa mbili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nazo ni sifa za kule zilikuwa nini? Aya 73 katika surat Hud, qalat ya waylata alidu ana ajuzun hadha ba'di shaykha, nitapata mtoto mimi, na mimi hapa hali mimi nimeshakuwa mkongwe na huyu mume wangu ni mzee, in hadha la shay'un ajib, jambo la ajabu. Walimjibu qalu, nini wamesema malaika wale? Atajabina min amri Allah, mnaona ajabu na amri ya Mwenyezi Mungu alitoa, rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla albayt, rehma zake Mwenyezi Mungu na baraka zake zikuminikie ninyi ahlul bait.
أهل البيت نهيدي لو كما ربصي ما كومبا نيومبا يمتومي بلا شك رحمة زمن نيومبا نشوك زيد أعظم من رحمة يدور نشوكات كان يومبا يوتي نجيلي نسبب موجة كوبا قصاب وحي نشوكا نيومبا نشوكي وانا وحي نيومبا غاني تكو قصا صايري رحمة غاني زبطة nyumba yote nyingine ikaweza kufikia rehema za nyumba zenye kushuka wahi wa maneno wa Mwenyezi Mungu katika nyumba hii. Taban hapa inaleta rahmatullahi wa barakatuh. Wakasema rahma bi maana ni tahiyatun min Allah ila Ibrahim. Wa barakatuhu na baraka za Mwenyezi Mungu. Na baraka wamesema bi maana ziada, nyongeza. Wakasema ziada kwamba mambo mawili umetaja. Wa barakatuhu ni ziada kwa maqamul khulla الخليل كيبنزي تشاكي من زمونغو واتخذ الله إبراهيم خليلا يشفى كما ربو موسى قبول كليم الله كم سميزة وكلم الله موسى تكليما ويصفى ربو واتخذ الله إبراهيم كوني خليل كيبنزي تشاكي هدف جنب دابيلي نيني مقام الإمامة إني جاعلك للناس إمامة نحيسي كتك جملة زبركات من زمونغو جوا جنب أيكا مي Mwenyezi Mungu ndo anataka rahmatullahi wa barakati alaykum ahlul bait alashushia. Kwa hivyo nyinyi mnastahiki. Wakati wote Mwenyezi Mungu anaweza kukupeni mtoto hata kwa mtu mzima. Ndio akasema qalat ya wailata alidu ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha. Mimi mzee mume wangu mzee inna hadha la shay'un ajib. Qalu wa niya alayhi malaika atajabina min amrillah. Mnaona ajabu wewe bibi Sara na amri ya Mwenyezi Mungu rahmatullahi wa barakatuh alaykum ahlul bait innahu حميد مجيد نحميد بمعنى نين منيكو حميديو او منيكو حميدي اسكوتو كنا قول كما يبي حميد رحيم وتون حميد زنالتا معنى بيدي حميد كواني حامد نحميد كواني محمود حميد لمعنى ذات بيدي نشكوا اي كواني حامد مانا كنين حامد منيزي مونغو mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na kutekeleza maamrisho yake Mwenyezi Mungu anamshukuru mtu yule wallahu shakur anamshukuru mja wake ndio anamshukuru anamhimidi na kumsifu naam ndio anamsifu sikatekeleza maamrisho ya Allah kwa Mwenyezi Mungu kumsifu mja wake ni jambo dogo kwake bali akimpenda na kumjalia min auliyai katika wapenzi wake kwa hivyo Mwenyezi Mungu hamid kwamba anawahimidi waja wake Mwenyezi Mungu kwa sababu ni Hamid hapo na kwa sifa ya Hamid wa Mahmud mwenye kuhimidiwa ndio sema alhamdulillah rabbil alamin mtu aliyokuwa mwema siku zote anamsifu Mwenyezi Mungu sifa njema na kuhimidiwa kuna stahiki kwa Mola Allah pekee yake kwa sababu yeye ndio rabbil alamin unaposema alhamdulillah unamsifu Mwenyezi Mungu sifa njema kabisa unamhimidi Mwenyezi Mungu kwa sababu vitu alivyokupa hawezi yote kiumbe chochote kukupa kwa hivyo Hamid ndio inaleta maana Hamid na nini na Mahmud wakati mmoja kwa sababu unaposema qatil inaleta maana mtu aliyeuliwa maktul Hamid Mahmud na wakati mwingine ukisema shakur au rahim inaweza kuwa rahim au sema yuko rahim au sema kwa hivyo hapa sifa Hamid ni moja ya pili ni sifa gani kasema Majid anasema shara baada maana Majid hasa huwa alladhi يعطي قبل ان يسال من يكتوى بلا حتى كولizo anapotaka kutoa kitu anatoa bali hata hujajua namna gani vya kuuliza kama mtoto mchanga anajua kuuliza mimi nataka maziwa mimi nataka nini hajui au si na mimi simba anatoa huwa almajid min Allah almajid naam kwa hivyo kama mtu mmoja amekuja akagongwa mlango akaja mtu akaenda ndani akachukua kifuko akampelekea kila cha kumpa kumsaidia akatoka kana ndiga ndani mke anambia unalia nini na hali wewe mkaja unamwempa kila unachostahili na kaondoka kafurahi akambeza yeye kafurahi kweli lakini nalia kwa sababu kwa nini simpe kabla hajaja kuomba nikasubiri mpaka aombe unaona na kumtayarisha mfano nini ilikuwa mimi nimpelekee kabla kuomba yani kufanya jambo kabla mtu haja kuomba hili ni kubwa sana kwa sababu Hii ndio inakuja ukarimu na Mwenyezi Mungu ndio mwingo wa atakum min kul amekupeni kila kitu masaltumu ni hamjaomba au wa atakum min kulli masaltumu amekupeni kila mlichokiomba Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo sifa za Mwenyezi Mungu inapokuja Hamid na Majid zinaonyesha namna gani utukufu wa Mwenyezi Mungu katika sifa zake, katika sifati zake chungu zima, attributes za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukitoka hapa tunakuja kwamba sasa hivi tumeshapata. Okay, yule kishanyamaza kishafurahi atapata mtoto ataitwa nani, Ismail Ishaqa wa min wara'i Ishaq Yaqub, na atakabashiriwa pia kwamba atapata mtoto baadaye ataitwa Yaqub. Sasa hapa hofu imeshaondoka kwa Ibrahim. Bushra imeshakuja. Nyoyo zishatulia. Na usivyo. Sasa hivi sasa haya tumeshafahamu yote haya, tuje katika mada ya pili sasa. Ndio kwa maana tena alafu na Ibrahim anasema sasa, qala aya 30 31, qala fama khatbukum ayuha almursalun, qala fama khatbukum ayuha almursalun. Haya nini khutba? Ni khatib yakhutubu na utubu anasema na nini, nini maelezo yenu, nini maneno yenu, mmekuja kutueleza nini, nini maksudi yenu? Qala alikuwa alipa, qala huwa Ibrahim alladhi qala fa, basi hili la mwanzo tushajua. Fa hii maana yake haya lete la pili sasa. La mwanzo tushajua, tushafurahi. Ahsantu. Sio. Fa ma khatbukum ayuha almursalun. Na hii ayuha ni sifa njema unapomwita mtu. Ayuha. Ayuha nas kwa ihtiram. Ya nas. Si kama ayuha nas. Fa ayuha almursalun, enyi wajumbe mliotumwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi malaika. Fama khatbukum, qalu, wamejibu kwa pamoja. Nani alisema si muhimu, lakini kauli imetoka kutoka wote, wamekubaliana kwa sababu wao ndio waliotumwa na Mwenyezi Mungu waje kueleza haya. Qalu, wakasema, inna ursilna ila qaumin mujrimin, hakika sisi tumepelekwa, tumetumwa kwenda kwa qaumu mujrimin, watu waliokuwa nani, watu waliokuwa waovu, walifanya jaraim, jarima uovu, crimes eh. Kwa hivyo hawa ma criminal, criminal kosa lao kubwa nini, jarima lao kubwa ni kwamba ni yatuna rijala shahwatan min duni nisa, wanaingiliana wenyewe wanaume kwa wanaume, wanawacha ile amri ya Mwenyezi Mungu ya kuoana, badala yake wanafanya haya ya wanaume kwa wanaume. Na ndio kwa maana hawa nabii hawa nani Lut, watu wake wakaitwa qaumu Lut, na kitendo chao amal qaumu Lut anaitwa, na Kiswahili wasema liwati kumlawiti kwa sababu nini, na hawa taban wametoka katika kijiji kinaitwa Sadum katika kusini mwa Dead Sea, Bahar Mayit. Eneo hili linaitwa Sadum, na wazungu wametumia neno hili kwamba ni kuna neno jingine, lakini wametumia sodomi pia, kwamba hii kitendo cha wanaume kwa wanaume sodomi, au ita sodomite. Kwa nini? Kurelate na kauli Sadum, the people of Sadum, the act of the people of Sadum eh. Kwa hivyo kwa Kiarabu wamesema amal qaum Lut eh, na kule wazungu wanasema sodomite au sodomi, bi maana Sadum. Na kitendo hichi kilipotokezea kwa watu hawa, Nabii Ibrahim akaambiwa mwanzo, kuambiwa kabla kupelekewa habari Lut mwenyewe. Na Lut kama tulivyosema ni mtoto wa ndugu ya Ibrahim. Kwa hivyo Ibrahim anakuwa ami yake Lut. Wakati mmoja hawa mitume kwa maeneo mbalimbali. Kwa hivyo sisi tumeshapita kwako, dalili kubwa kwamba umekuja wakati mmoja, kwamba tumeshakuja kwako sasa hivi tunataka kutekeleza kazi ya pili. Ya mwanzo wewe mkubwa, ami mtu. Na hili jambo la kufurahisha kwanza, tushatekeleza sasa hivi jambo la maangamizi tunakwenda sasa eh. Ndio kwa maana hapa ikaja aya nini? Qalu inna, hakika sisi, ursilna, tumetumwa, ila kwa nani? Qaum mujrimin. Linursil alayhim hijaratan min tin, ili tuwapelekee mawe ya udongo wa motoni. Musawama. Na hii neno qaul musawama jani ni dhamma, dhammatain au fathatain?
So much, 7 years. نعم صفوان قم لوجو سنة خاطي ذاك لو مسومة لازم يوم مسومة نعم مسومة عند ربك لنرسل عليهم حجارة مسومة هي سفنين يا حجارة هي نكون منصوب أسير فلن به قالوا لنرسل عليهم حجارة مسومة عند ربك كونان للمسرفين إسراف ولفني إسراف من من إسراف kupindukia mipaka katika jambo na kupindukia mipaka katika hukuku na mipaka ya Mwenyezi Mungu kaingia katika dhambi bali ikafika dhambi zile ikawa minal kabair makubwa kabisa hiyo na kwa nini musrifin watu hawa kwa hivyo mara nyingi musrifin hawa wanapindukia mipaka katika kufanya maasi na maana na israfu katika jambo lolote inakatazwa hata katika mambo ya kheri mnaambiwa wakulu washrabu wala tusrifu mle halali mnywe halali msipindukie mpaka katika kula mpaka mkaingia katika kwenye makosa hataya na dhunubi na sayiat na kule Mwenyezi Mungu anasifu katika sura Furqan walladhina idha anfaqu lam yusrifu na wanapotumia kwa ajili ya chakula kwa ajili ya nguo mavazi kwa ajili ya matibabu kwa ajili ya yote yale walladhina idha anfaqu lam yusrifu hawapindukii mpaka katika matumizi ولم يقتروا ودهبان وقفين وبخيل وكان بين ذلك قواما كنا قول إسراف ولا تصرف في القتل كتكون بوتين جوانياما نعم مسيفاني كو كو تيسا نكو كتا هيفي نكو كتا ببان دفاد مامويري قبل وجا ويام تينجا شنغوني نا كيسو كيكاري كيسو كيكاري فليحد أحدكم شفرته يعني كي نوي وزوري وفانيني كي سجاك إلي ني أنا بكاتا بيوم بيوم كاتا ولي مشي بانيني وهيو أنا دام كبيسا نا ويبو إسراف بمعنى تفوتنا تبذير تبذير بمعنى كفاني كبندوكيا يبقى كتك مصاريف كتك كتمية لكن كتك مبوح حرام ولا تبذل تبذير إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين تبذير نما تميزي كتك مبوح حرام umefanya pati umeleta ulevi mambo maasi yanafanyika na mapesa chungu zima mtumi yote tabdhir wacha hivyo bali ukivuta sigara moja ambayo ni kitu haram basi umefanya tabdhir si gharama sigara pesa ngapi unatumia sigara moja ishakuwa tabdhir lakini israfu katika mambo halali ukapindukia mipaka unaweza ikakutosha 500 ukatumia 10,000, 20, 50, 30 kwa kitu cha 500 ila kwa israfu katika mambo halali ama mambo haram sigara moja inaweza kuwa haram kwa sababu tabdhir kwa sababu jambo la haram kwa nini kwa sababu unachokitia mdomoni sio mina tayibat bali mina khabais chochote mina tayibat ukipindukia mpaka inakuwa mina israf lakini mina haram mina tayibat mina khabais na sigara hakuna mmoja atakayesema mina tayibat uongo sigara na dada zake na kaka zake na wazee wake sigara zote naingia katika listi ya nini katika listi ya khabais na kwa hivyo hata chembe ndogo mkupuo mmoja mshakuwa mina alkhabaith tabdhir kama utainunua subhanallah na yote anayesema kwamba sigara si kitu cha mina alkhabaith asema hii sigara makruhu tu kwa hiyo unavuta makruhu 20 kila siku yani umtesa kila Mwenyezi Mungu unamuudhi Mwenyezi Mungu kwa kila sigara kwa kila moshi moshi ule alafu mdomo ule unakuja ukasali ukamtaja alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim kwa sma qurani na mdomo unanuka sigara sikwambii na ulevi tena kabisa unanuka hebu ipe ihtiram yale maneno yanayotoka mdomoni mwako kwa maneno ya Allah unataka na mdomo unanuka sigara na sigara unanuka sigara watu wote watakuwa wanunuka hilo moja la pili wasema mina tayyibat kwa sababu sigara unaingia na uchoni huwezi kuchukua na sandwich ukija choni unaweza huwezi sigara mtu yote anayekuta sigara anasema si haramu aseme bismillahir rahmanir rahim kama kweli thubutu au akishamaliza aseme alhamdulillah anaweza hawezi na hii dalili ya kuonesha uharamu wake halafu wewe kama unavyotupa chini sigara kaikanyaga kuzima atupe kipande cha mkate akanyage anaweza ile mina tayibati hawezi sigara anaweza kwa sababu mina alkhabais kwa hivyo khabaisa tekwa kitu kiduchu kabisa ukitumia katika ina kwa mina tabdhir ina mbadhirina kanu ikhwan shatin naweza kumwambia yote mwenye kuvuta sigara ujue wewe katika kaka zake shetani asikatae Mwenyezi Mungu katika aya sura Isra ina mbadhirina kanu ikhwan shayatin wenye kufanya ubadhirifu wenye kutumia zao katika khabais sio katika tayibat Mwenyezi Mungu kawataja katika hawa mina mbadhirina
كانوا إخوان الشياطين كانوا موتا سيارة يوتي نا يوتي نسكيزا كانوا موتا سيارة سمهاني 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 مرة مليون سمهاني قول يا من زمان لو فاهمي ولا تبذل تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين كانت كسورة بني إسرائيل ستسرى تبذير انت يوتي كما نزا كبار كما سيارة سيوم الخبائش كما من الطيبات basi anaweza kusema kwamba sio mimi akhwanu shayatin lakini haukuna anayesema hivyo daima min alkhabaith kwa hivyo tasita hapa katika kauli hii kwamba tasjimu imefika hapa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik tasita hapa inshallah tutaendelea bihadha naktafi wallahu a'lam.